nanga sana leo. Ametuita usifanye nini? Pia sijui. Jimbo la nitueze. Wewe shemeji ajai kuita kwa mstuni. Kwani tumekuja kufanya nini? Shida ni nini? Hata sielewi ni nini kweli. Na ajai kuita huku kwangu. Ma, sijui hata shida ni nini. Ama unamkosea? Mimi sijamkosea kitu. Sasa bado leo muulize unasema tu hujamkosea kitu. Labda unamkosea wewe. Hata nimemkosea kulikuja kaona nimemkosea. Na mbona ajai kuita? Na mimi sijai kwa sana na yeye. Je, nataka tupieke ama nataka tufanye hadi sielewi. Sasa tutafanyaje? Fanya kuna kuuliza unacheka. Nakupea kofi saa hizi. Unipea kofi na wewe umekosea ini lo. Acha zako mbona nionyeshe hivyo. Wewe cheka. Kwani tumekuja mwezi kufanya ni hiyo ndio unataka kushanga. Nimechoka. Tuwa gazi. Nimechoka sana mimi. Nimekuja kukuweka. Ndio mkazi. Nani? Abere kama nyako na ndufu yana ngori. For the first time mai kama nyako na ndufu nek mima kifwa. Yani ndile le mima sita msaho. Ojiba na nuru no kwa tan nek mia. Onji bori. Na nako chibe nani? Na nako chibe. Yani wewe. Yani wewe. Yenye kwa kwanza abere. Upate onye Mungu kwa kwanza nyako rosa. Haga. Olmo. Haga. Yani ine chende wanda yange malobolo lukuba. Sina nzio kombolo wanda. Sina sina nzio kombolo wanda. Ina wanda yange. Umuntu kwanza umwene livra umuntu afukala riri bandu muibula munga hata somunyamwe kala muchinto ulira none kupole ukayingana nene nawota ewewe yani nono wabo noli siba zino siape sasiyo unya wake ndasa no no samasa yani wakwile sasi ibata sikwe zila wo julia zaka ne umuse chose kenya na kubulili wo ani zarira muju na kujata wo kubulili isanya le kazi nono ngola bola ngoro kuma kwa kena akosi kala kujata sina ebolile nani nono uli nani wenye se kubole bandu bola kenda no bola ita Niyo bamanyire kya kanyendo bamanyivula. Kokola kuri kuri. Chas. Nenya kukunyanya kimipwaji zebwe ni wandayo. Ili zikwiki. Inelezo nini? You learn from my lesson. Ezeni zemwene zenenyire kuhubirengo bachirani ba banje kuloma bali Julia zaka nzina anuka pomo kazi. Ye kuzamba vivo ko? Na you learn from my lesson. Ola zeni ye kuzena kimikwaji iwe ni we parapara no tire parapara oje wenyo. Yana bwa mama wakakoma. Oyunoka na nizi yengezana. Umanyino likamenya ke o ka kulira. Na alizikula bele bazi jebe bantu zale kata. Wana ume wadu umuntu no bakaka ko umuntu mulayi nga afukana chimanuri embu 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 nenye wenye bala none wewe chas ukuchibana no lyaso we acha acha kunichapia dada acha kunichapia dada ngono pemu wewe acha zako wewe unachibana na nani nani acha tutachana na wewe wewe tunachapa temba nyanya kimikwaji nenye kubagwa kimikwaji ezu kwiki you run from alizo nimura ukamurekha nanyi kinya dadangu akuangi hivi acha nyanya mulimpikia dawa ujingo wewe Enyenye yani mwabu kule muri. Munyamwake ndasa kuzibala kunono mukora za bintu bya bujinga muchira uka ne wo ni. Ese kumanyire wato uyino manyenga semeji yangu. Mara umuntu nane kimima mibi sana. Sasa wewe. Ngole nani kazi manya kule manga na kuma uko kule kanu ne nakunya. Uko vyo kun. Ho ho ndi ya kwambia unani kuza kuza nini hapa? Mu nitakuumiza wewe. Niumiza siwezi kubali uchangia dawa. Una gaudia nani mtu wewe? Olomelana nukuiza kuma. Uranoje. Kumpa. Ndoa imeisha kuanzia Mungu mwezeta. Niki mimi. Uko na agenda. Obolana. Yakubolee wewe.